uraisi mwaka ujao kwa kinyanganyiro cha uchaguzi mkuu. Ruto ametaja kinyanganyiro cha uraisi mwaka 2022 kuwa dhidi ya viongozi kadhaa na muungano wa wananchi. Katika mkutano na viongozi kutoka Nyeri, Laikipia, Meru na Tharaka Nithi nyumbani kwake Karen, naibu rais ametaja Mkenya kama msingi wa maamuzi ya atakayekuwa rais. The contest has now been framed. It is between the coalition of political leaders on one side and the alliance of the people on the other side. It is about the people who want to prioritize positions as to us who want to prioritize job creation. Hao matajiri walikutana pale hawana haja na watu ya Mount Kenya, wanaongea mambo yao. How they will protect their wealth and how they will make more wealth in the next government. Na tukisonga mbele, shirika la maendeleo ya umoja wa watu wenye ulemavu nchini limejitokeza kuwapa watu wenye ulemavu mafunzo kuhusu fursa ya kupata